and to my wife Mazali kwa coordinator mzuri. Alisaidia kwa hii kazi yote na tunashukuru Mungu. Wife ako wapi? Ako home? Ako tu hapo hivi na sisi anatuangalia. Hi. Clinton Mage ni msanii wa injili tokea nchini Kenya ama ukipenda 254 ambaye anazidi tu kufanya unyama zaidi hasa kwenye mitandao za kijamii. Sasa ngoja ni kueleze hili kiundani zaidi, lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Clinton Mage ama ukipenda Clinton Mage wa Kiliza Music ni msanii wa injili tokea Kenya ambaye anakuja kwa kasi sana. Ameimba nyimbo kama Tegemeo, Nitakaa Naye, Ni Ushuhuda, ambazo tu ni baadhi ya nyimbo zake na ni nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao za kijamii. Baadhi ya mashabiki wengi wanasema kwamba nyimbo za Kiliza Music na ama ukipenda nyimbo za Clinton sio tu nyimbo za injili, bali ni nyimbo za injili ambazo ukisikia bila shaka utasikia kujengeka kiimani. Tovuti mbalimbali kutoka nje jirani hasa Tanzania na Uganda zimeposti sana msanii huyu na kusema kwamba msanii huyu huenda ndiye msanii bora hasa kwa upande wa uandishi wa nyimbo. Anatumia utunzi wa hali ya juu, kinoma noma. Msanii huyu pia amefahamika kwa kufanya video ambazo ni quality sana. Pia yeye ndiye CEO wa Kiliza Music ambapo kazi yao pale sio tu kurekodi muziki bali pia ni kurekodi video, na sio tu za Clinton Mage peke yake bali za wasanii mbalimbali. Basi mpenzi mtazamaji, hatuna budi kukomea hapo, lakini cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Tegea Kenado Media kwa taarifa namna tu zinavyochipuka.